Oya, asanteni sana wa Kenya. Bunge ya Jakaranda, asanteni sana na wale mashabiki wangu wote. Kwa majina yangu, naitwa Nuru Maleba Okanga, Matungu Constituent, Orera Ward, Kakamega County. Mbunge wangu ni Peter Oscar Naburindo. Na mimi ni Mluhya original. Wale watu wanasema ni mimi ni Mjaluo ni wajinga. Kwa sababu watu wengine wanatembeza porojo ati huyu mtu anaongea hivi kwa sababu ni Mjaluo, hapana. Mimi ni Mluhya. Na mimi ni Mluhya ambaye nimeona mbele. Western mzima mimi ndio mwerevu. Number 2 mwenye ananifuata kwa uwerevu na uparanyi. Kwa hivyo, nataka niongee mambo machache sana. Na kwanza, mimi wanasema, mwanaume ukishazaliwa, unaitikianga ile kitu itakuja mbele yako. Ni kama umeenda kwa mstuni kuwinda. Uwezi jua ni simba itakuja ama ni swara ama ni sungura. But wewe ile itakuja dili nayo. Kwa hivyo kisiasa pia inakaa hivyo. Hawa na siasa mnaona watu wengine hawalali. Wanapigiwa masimu za vitisho. Wanaambiwa nitakuua. Usiongee hivi. Usionge. Lakini Okanga ni nani? Okanga uwezi mpanga. Okanga ndiye anakupanga. Nataka niambie wale watu ambao wamejiona ati hao ndio wameingia kwa serikali wananitishia. Mimi ndio nitawatishia zaidi. Mimi ndio najua kuuza uoga. Kama mjui. Wale watu wananipigia simu ati sijui ni makomanda, sijui. Hiyo ni takataka. Komanda hata mtoto wangu atakuwa komanda. Hata pia mimi ni komanda kwangu. Wewe komandi wako, mimi ni komandi wangu. Na kila mtu ni president. Si pia mimi ni president kwa nyumba yangu. Na niko na makamu wa rais. Kwa hivyo msiwe mnauza uoga ya peni mbili. Raila Amolo Odinga kama angeogopa, atungekuwa na hii demokrasi. Ujue ya kwamba hii kuongea tunaongea, kuna mtu alimwaga damu. Hii demokrasi hii kukuja raisi. Na ndio naambianga wale vijana ambao wanataka kuwa kwa power kesho. Raila Amolo Odinga akiondoka. Watu wengine wanasema ya kwamba Raila Amolo Odinga amezeeka aende nyumbani. Aende nyumbani aachie nani Kenya? Wale vijana nga Raila angeachia Kenya ndio wameingia kwa UDA. Ukitaka kuwa kiongozi lazima ufunge tumbo. Funga tumbo, acha tamaa. Raila Amolo Odinga amefight. Na lazima tumsaluti kwa kutusaidia nchi yetu ya Kenya kuwa na demokrasi yenye tuko nayo leo hii. Kenya ilikuwa mbaya. Na Kenya wakati ilikuwa mbaya, tumeona Ruto anataka kudurudisha huko. Na Okanga hawezi kubali kurudi kwa ukoloni. Ruto nakuambia life. Mimi siwezi kubali kurudi kwa ukoloni. Bwana Ruto akiniua, kwani yeye atapasuliwa mbao? Ni nini wewe unaniambia? Ya, mimi kifo na makazi ni nishemeji. Ni nini unaniambia Ruto ataniua? Yeye hata kufa. Ruto hutakufa. Sasa atakufa. Na kwa nini aniue? Na mimi nikikufa saa hii Ruto ameniua. Hakuna mtu mwingine. Usemezani ukweli, hakuna mwingine. Kwa sababu mimi niko na standi ya Raila Amolo Odinga. Na naongeanga zile vitu za ukweli. Kwa hivyo Kenya saa hii nikikufa na dunia mzima mjue Ruto ndiye ameniua. Hakuna mwingine. Hata ukikufa Ebola. Raila hawezi niua, Ebola iko Kenya. Raila hawezi niua. Watu wale wananipigianga simu kunitishia ni watu wa UDA. Kwa hivyo mimi natangaza leo hii hapa Jakaranda. Nikikufa, ni Ruto ameniua. Hiyo ni life. Na sikufi saa hii. Sikufi saa hii. Lazima nione baba akiwa president. Ndio nakufa.
ndio nikufe. Baba the sick. Leo nasema baba amezeeka, ataende nyumbani, ambia baba yako pia aende nyumbani. Hata baba yako mama yako amezeeka. Na Aida Odinga ndiye anaweza kutupruvia baba amezeeka. Ujasikia mahali Aida Odinga akikomplain? Baba uko sawa. Hata huko usiku baba akikuja kwako unalala chini. Baba ukikuja kwangu mimi nalala chini. Unamwachia bibi. Hiyo roho safi. Unamwachia bibi yako. Roho safi. Namwachia roho safi. Kwa hivyo nataka niambie Ole Sapit. Huyu mzao nyororo kwa shingo. Ole Sapit. Ole Sapit umefanya Kenya wachungaji wajeshibiwa. Tabia zako mbaya. Mbovu. Na nataka niambie wale watu ambao wanashiriki hiyo kanisa inaitwa aje? SK. Ati? SK. Simuinue sauti. Anglican Church. Eh? Sindio Anglican hiyo. SK. SK Okanga. Anglican Church of Kenya. SK. Okanga kumbe uja. SK. Okanga kwani? Wananchi ndio wamesema si mimi. SK. Wale watu wanashiriki kwa SK mtoke. Mtafute kanisa zingine. Mimi nimetoka leo. Hiyo sio kanisa. Hiyo ni kanisa ya biashara. Hiyo ni kanisa ya kufanya na Wakenya biashara. Hatujaiona Kenya pasta mzima. Kura imefanyika venye ilifanyika. Hatunaenda boma asikuomba. Ati Mungu tusaidie. Awasaidie nini? Mungu huwa. Mungu huwa. Huwa Ole Sapit. Mungu huwa Ole Sapit. Mungu huwa. Hata Musa alikuwa na fimbo na ikafanya miujiza. Na mimi nauliza. Mimi nauliza Ole Sapit. Hizi nyororo zitafanya miujiza siku gani? Na mimi nataka nimalizia kwa kusema ya kwamba wale watu wanafikiria Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameogopa Ruto, tafuteni mambo ingine ama mtafute kazi ya kufanya. Raila kama alisurvive kwa serikali ya Moi na ako mzima, my friend, Ruto ni nani? Ruto ni nani? Mnajua Ruto? President. Eh? Wa Venezuela ama wa Kenya? Ni hustler. Ruto ni hustler. Na hii familia imekula shida sana. Ruto aliuza kuku na mayai. Mtoto wake ameuza smoki. Shalini ameuza smoki. Alafu kijana yake ameuza miwa. Kwa hivyo hii familia imekuwa familia ya umaskini sana. Ruto alienda kwa shule bila viatu. Na sasa Ruto, sasa umefika mahali pa kuvaa viatu, miguu inataka kukataa viatu. Na mheshimu Raila Amolo Odinga, Kenyatta alikuwa bila kuvaa kiatu. Mheshimu huyo mzee. Na hata ndege hakupanda. Ruto, heshimu Raila. Kashagwa. Heshimu Raila. Mimi najaribu kuambia watu Raila ni nani. Tafadhali Ruto na Ndindi Kashagwa Ndindi Nyoro. Afadhali sahi Ruto akiongea anaogopa Raila. Unajua Ruto anaogopa Raila. Hata akiongea sahi anasema mimi naomba wale competitor wangu wakuje tufanye kazi. Raila Amolo Odinga. Lakini Rigathi Gachagua ni kama Rigathi Rigijui ujui Raila ni nani. Ndindi Nyoro ujui Raila ni nani. Tafadhali koti kubwa, hiyo koti itafika wakati mwili fure, makoti zote sikatae. Msicheze na Raila. Mimi nawaonya. Raila ni mrogi. Raila si mrogi. Kwa nini koti katai mwili? Mungu anapenda Raila. Akienda tu kwa magoti kitu inafanyika. Tumeona amekuwa kwa kanisa. Nipee mwezi mmoja Rigathi Gachagua. Nipee tu mwezi mmoja, mtaona. Atavura. Kwa hivyo watu wa Sendro, koti itakataa. Rigiji, mheshimu
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hata kama Raila Amolo Odinga ni mubaya, si mubaya sendro. Yote. Kuna wale sendro wanapenda Raila Amolo Odinga sana. Na ndio tunasema mimi kama Okanga, kiongozi wa upinzani kutoka Kakamega County, Matungu constituency, Worera ward, Gachagua leave me alone and leave Raila Amolo Odinga alone. Heshimu Raila Amolo Odinga. Na mimi nilikuambia Dindi Nyoro, nikikusikia tangu nikuonye ujai ongea. Nikikusikia nitakukujia. Atafura tu. Mimi nitakukujia personally. Atakufura tu. Sikudanganyi. Atafura tu. Mtu akiguza Raila atakufa. Mguu na gata na kuisha. Mungu inafunga guza tena. Na hii mwaka Chebukati anakufa. Chebukati anakufiwa. Next year Chebukati anakufa. Anafiwa. Mumeona yule kijana, yule kijana ametoa mtoto macho anafanana na Chebukati. Uwezi uliza Chebukati unakufa. Wiki moja imebaki ukufe. Hiyo kipara anakufa. Hiyo kipara itamea nywele na ukufe. Thank you very much. Thank you very much.